Miji inayodharauliwa sana huwa inatoa watu wakubwa sana na wenye maana. Vijiji vilivyodharauliwa sana huwa vinatoa pia watu wakubwa sana ulimwenguni. Mitaa iliyodharauliwa sana huwa inatoa wasanii wakubwa sana katika kila nyanja. Hii ni kwa nini? Kwa sababu wengi wa waliozaliwa hapo wanajua kile ambacho kinachosemwa kwa ajili ya eneo zile. Lakini pia ikiwa utakuwa umezaliwa katika familia ambayo ni maskini, hutakuwa tena na haki ya kuwa kama mtu ambaye amezaliwa katika familia tajiri. Na hii inasukuma, ule msukumo unakuja unapokuwa haujakubali ile hali ambayo unaipitia katika familia yako. Kwa hivyo sasa unaweza ukatumika sana kuliko mtu ambaye anajua kwamba anavyo vya kutosha na hana kitu cha kurekebisha katika maisha yake. Kwa hiyo ukiangalia sana katika historia za kibiblia utakuta ya kuwa Bethlehem ulikuwa ni mji mdogo sana ambao ulidharauliwa sana, na kitabu cha Mika sura ya 5 fungu la 2 kinaweza kikakueleza ya kuwa Bethlehem, wewe uliye mdogo, kwa kuwa atanitokea yule atakayekuwa mkombozi wa ulimwengu. Hasa Yesu katika maisha yake hakuwahi kukutana na mwalimu ambaye ni mkuu kuliko yeye, na historia inashuhudia hakuna mwalimu aliye mkuu kama Yesu. Huyu aliyezaliwa katika familia ya kiseremala, lakini historia zake tunathamini mpaka leo, maisha yake tunajifunza mpaka leo. Huyu alipokuwa akitembea Galilaya, kwa sababu huko ndiko alikokulia, akakomalia huko, na anapokuwa katika ile hali ya kukua, walikuwa wanadharau kwa kusema uangalie kwa kuwa Galilaya hakutokea nabii. Yaani pamoja na kwamba Bethlehem ilidharauliwa, pamoja na kwamba Galilaya ilikataliwa kwamba hakuwezi kutoka nabii, huyu Yesu akatokea kuwa kitu kikubwa sana. Anatokea kuwa mtu mkubwa ambaye leo dunia nzima wanajifunza kuhusu habari zake. Inawezekana kwamba na wewe pia umezaliwa katika familia ambayo ilidharauliwa hapo kabla, au ulidharauliwa kwa sababu ulitokea katika miji ambayo sifa zake ni mbaya. Unajua kuna miji mingine ambayo inatambulika kwa sifa zake mbaya, alafu wewe ukawa umezaliwa huko na wanasema watu wa sehemu fulani bwana ni wevi, watu wa sehemu fulani wachawi, watu wa sehemu fulani, watu wa kabila fulani wako hivi na vile. Vitu hivi vinaweza vikaathiri sana ubongo wako, vinaweza vikaathiri sana maisha yako, na mafanikio yako yakawa duni sana, kwa kuwa utakuwa umeathiriwa kisaikolojia na vile vinavyokusonga. Sasa ikiwa umezaliwa katika mazingira yale, au umetoka katika maeneo yale, au sifa za ulikotoka ni mbaya, sifa za familia yako ni mbaya, kuna mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza ambalo ulizingatie ni kwamba wewe ndiye unayeelewa maono yako vizuri. Kuzaliwa katika familia maskini au katika familia iliyo na sifa mbaya hakukufanyi pia wewe kuwa mtu wa chini sana, kwa sababu historia ya Yesu imevunja sheria ile inayosema ya kwamba mafanikio ni ya watu fulani waliozaliwa katika maeneo mazuri, waliozaliwa katika familia zenye hadhi kuu. Lakini Yesu amefanikiwa maisha yake na hakuonekana kuwa mtu aliyetoka katika familia iliyo kubwa sana. Kumbuka baba yake alikuwa seremala, alilelewa katika mazingira ya useremala. Tena kumbuka useremala wa Yusufu sio useremala wa hali ya juu, ni useremala wa kawaida sana, lakini alijua kwamba mafanikio ni haki ya wote, na anaweza pia akatimiza malengo yake. Kitu kingine ambacho ukizingatie ni kwamba hakuna mtu anayeelewa vizuri kile unachokuwa nacho ndani yako isipokuwa Mungu na wewe peke yake. Mtu mwingine hawezi kuelewa kama wewe, na hautamwelewa mtu mwingine kama yeye. Haiwezekani, kwa sababu anayejielewa wa kwanza ni wewe peke yako, na Mungu ambaye aliyekuumba. Anayeelewa kilicho ndani yako ni Mungu kwanza, halafu wewe. Kunafika wakati ambapo watu wanashindwa kukuelewa kwa kuwa wao hawajawahi kufanya vitu ambavyo wanavyotaka kuvifanya. Kwa hivyo kwao wanachokiona ni kitu ambacho hakiwezekani. Tena wanadhani kwamba ni kundi fulani la watu ambao wana sifa fulani hivi ambao wanastahili kufanikisha jambo kama na lile ambalo unalodhamiria kulifanya. Ni kweli kuwa inafika kipindi ambacho watu wanakata tamaa kwa sababu ya maneno wanayoyasikia, mazingira wanayoyaishi, namna ambavyo yanavyosemekana, na unagundua ndiyo maana unasikia kwamba wengine wanasema katika msimu huu kitu hiki hakiwezi kufanikiwa, katika msimu fulani ndio kitu kile kinafanikiwa, lakini wewe ukifanya katika msimu wanaoamini wao hakiwezekani kwako, ila katika msimu wasiouamini wewe kwako mambo yanafanya nini? Yanaenda. Sijasema kwamba uvunje sheria za asili zilizopo ili ufikie mafanikio, ila ninataka uone ya kuwa anayeelewa kilicho ndani yako wa kwanza ni Mungu, alafu wa pili ni wewe. Mtu mwingine anakuja baadaye. Kitu cha tatu ambacho utakielewa ni kwamba kuna watu ambao hawatakuelewa katika kipindi cha uhai wako, ambao watakuelewa baada ya kufa.
kama vile Wakongomani tulivyomwelewa Lumumba baada ya kifo chake. Na kuna wengine ambao wanakuelewa ila wanahofia kusema hadharani kwamba wamekuelewa. Kwa mfano Nikodemo akienda kwa Yesu usiku, anamwamini lakini hapendi kuonesha hadharani kwamba anamwamini. Na kuna wengine ambao kamwe hawatakuelewa kwa kuwa hauwezi kueleweka na kila mtu. Na hivyo focus sana katika kile ambacho unachotarajia ukifanya ili upate kufikia malengo yako. Ninaamini ya kwamba zile imani ambazo ni bandia, imani potofu, ikiwa utazitupilia mbali, unaweza ukafika mbali zaidi kuliko unavyofikiri au kuliko wanavyosema. Sijui wewe umekwama wapi na watu wanakusemaje, au katika taifa lenu linasemwa namna gani, inakuathiri namna gani? Nitaomba nikusome kwenye comment. Usisahau kusubscribe, like na kushare ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu. Sio lakini jifunze.